mpito wa nyumba kumi. Nyumba kumi yetu hapa saa inafanya kazi nzuri. Hata wale unaona wengine wamevaa t-shirt, wale security wamejitolea kushunga na kulinda na kuhakikisha wananchi wanakaa mzuri. Nyumba kumi, si mnajua kazi yake? Niko hapa. Basi sasa leo tutasikia kutoka kwa viongozi mbalimbali wale wataongea. Linda. Nafikiri muda umeisha, si mnajua? Masaa yanaenda. Nafikiri area managers mahali wako, area managers tafadhali wainue mkono tu, kwa sababu area managers wote mahali wako, mkono juu. Hawa ndio saa area managers, viongozi wa nyumba kumi, wale wako hapa wainue mkono tafadhali, mkono juu ndio waonekane. Viongozi wa nyumba kumi, mkono waonekane. Tuko na wazee wa kijiji, wale wazee tunafanya nao kazi. Ikiwa kina Mukangu na wengine, tafadhali muinue mkono mahali mko. Unaonekana? Tuko na DTC, tuko na vijana. Vijana mko wapi? Hebu niwe ni mkono mahali mko. Vijana mko? Vijana mko? Kazi. Vijana, nauliza tena na tena. Tulikuwa na ile marathon ya kuandikisha kura. Mliandikisha? Mliandikisha? Mko nazo? Asante sana. Hilo ni mwito wa serikali ya kwamba kila mtu ajiandikishe kama mtu wa kupiga kura. Kama umejiandikisha kama mpiga kura, si unajua kura yako uko nayo kwa mfuko? Kuna mtu atakushungua hata upigane ndio mpiga kura? Ni kila mtu ako na haki yake. Kwa hivyo wewe kaa na kura yako, yule anataka atakuja kwa. Si mnaelewa hiyo? Si tumefundisha nyinyi? Kijiji kwa kijiji kidogo. Kwa hivyo najua mko ngangare, mko sawa sawa. Na mutakaa sawa sawa, na wananchi tunataka wakae na amani bila kuchumbuliwa na mtu yoyote, bila kuelezwa na mtu yoyote, wawe na fujo ama vurugu. Hiyo sindio moto yetu? Wananchi wakae na amani. Kwa hivyo sasa nitaita wale watu wataongea kidogo, na kimefungika tafadhali, dakika mbili, dakika mbili tafadhali. Mezani tafadhali, kwa haraka sana, dakika mbili. Mtarajiwa gavana wetu Dr. Kuti, wageni wote mse, mtarajiwa MP wetu wa Isiolo North, wageni wenzangu, habari yenu? Habari yenu tena. Mimi niko hapa, naitwa Mudoni, na mambo yangu ni kidogo sana, nitaongea.